Welcome to the Urban Craft YouTube channel. Kama kawa, mimi naitwa Stomodi na mimi usemaje, mwingi ya mtaani na cheki mavijana chenye wanafanya mambo na craft na art, alafu tunawaletea hapa hivi tunajua chenye wanafanya. So leo niko privileged sana. Kuna mrembo kwa hapa hivi mtaani, nataka uweze kukama tuone chenye amekuwa kifanya na biashara yake to get more information about what she's doing. So without wasting any moment, kuja na mimi. Come with me. Eh, hey, mambo mrembo. Poa sana. Hebu kwanza tuambie unaitwa nani? Naitwa Jecinta Inenga. Jecinta Inenga. Leo Urban Craft tuko privilege sana tumekuja hapa hivi kwa biashara yako, nataka utuweze kutuelezea e-biz ulifungua when? E-biz haijakaa sana, nimeifungua like last month. Last month. Yeah. So what led to you opening this biashara? Kunaweza kuwa what were you doing before? No, I was doing like I used to hawk my earrings and necklaces. Yeah, easy jewelries too kwa watu, lakini I was like I should find a permanent place where I can place it so that people they just come and pick from there. So kuna difference already umeona ya kati ya kufungua biashara at a permanent place na venye ulikuwa una hawk? Yeah, difference ni kubwa sana. More of yani kwenye nimefungua ni karibu na kwenye naishi. Now it's an added advantage because I don't have to go cruise fair, kwenda tao kuhawk. Like, I just come, I open my shop and people come and buy from there. Yeah. Okay, kwa mtu mwenye anaweza taka kufungua biashara kama hii, unaweza mwambia nini anahitaji to start? Maybe, unajua ulikuwa una hawk, lakini unaweza ambia mwenye, maybe ana watch for the first time na anaweza taka kufungua biashara kama hii yako. Anahitaji nini ndio afike place umefika? Anahitaji tu kuwa na ile self-driven, ni nini na driver afanye kila ameamua. Ukisha kuwa nayo, then you look for finances. There are so many ways of being financed. There are loans. Yeah. Unachukua alafu, unafungua mahali, unaanza hivyo hivyo mdogo mdogo, tuna ina peak. Yeah. Sasa, unajua una deal na different types of customers wenye wanakuja. Unaweza tuambia tu wenye uona wanakuja hapa hivyo, wanakuchekesha. Na siyatu tunaongelea vibaya, lakini nataka utupatie tu description ya certain type of customers wenye wao wanakuja hata unabaki eh na huyo. Kuna mwingine jana alikuja na chana jaba imejaa sana kwa mdomo, yani anaongea like hata inatoka sasa ikabaki tu nimemwangalia hivi hata sikumuelewa hapo anakatoka, nikabaki tu nimecheka tu nikimwangalia. Unajua hiyo ndio life na huwa ina happen. So on the other hand, What are your aspirations? Unaweza taka yani biashara yako ufike wapi in the future, yani in the near future? Yeah, it's my prayer that it's going to expand more. I will even take a very big store kwa sababu it's really growing through God. Yeah. Na saju leo kwa Urban Craft, nataka tu kuuliza tukiweka namba yako hapa hivi kwa hii video, mtu aweze kucontact, utakuwa unaweza kudeliver kwa watu wenye maybe wameona kitu hapa na wamependa? Kabisa, deliveries nafanya kama right now I post on WhatsApp, people they view and I deliver to them. So itakuwa more added advantage because okay, namba yangu itakuwa hapo hivyo naona na wana order na nawatumanishia. Okay. Yeah. So sitaki kuongeza any more questions because already niko impressed na mimi naweza sema tu hivi, keep doing whatever you're doing, you already you are doing it. Unajua watu sema kitu ijaanza ndio maybe wa iko ngumu, lakini already ushachukua step, ushaanza. So I strongly believe you are going in places na sitaki kuongea sana. Wewe endelea tukufanya chenye unafanya, si ndio? Imekuwa pleasure sana tumekuja kwako na I just want to encourage you, okay, keep doing what you are doing. Guys, if it's your first time on this channel, kindly hit the red subscribe button below. Turn on the notification bell ndio tukileta videos kama hizi. Eh, so na cheki venye tunaleta mambo mtaani. Mnaweza kupata hizo ma notifications. I'm Stomodi and I'm out of here. Thank you.